Guys, let us be factual. Tuache ujinga os, juu kastaki ukabira nini. Let us be very factual, very factual. Assume today is 2027. And Ruto, ako kwa ballot. Anataka kuvai tena. Ata haribu economy, aibe pesa zote. Yeah? And assume today is 2027. Tuende Western Kenya. Western Kenya, there are three politicians. Mmoja tu ni jina akonae, hawa wengine ni influence. Ukienda Bungoma, you have a Tangura. Iyo upende usipende. Gen Z, millennials, all without. That is a fact. Wetangura ndio huwa na deliver. Alikuwa na deliver kwa baba Bungoma na alideliver kwa Ruto Bungoma to the man. Okay? Au ni wabukusu. Tuende ile side Ruto hakuwa anapata kura yoyote. Ruto hakuenda kutafuta ati mtu anaweza fanya kazi. Alienda akatafuta a politician who have a stronghold, Oparanya. Huko ni Kakamega. Eh? Ha, tuende mwingine ni Mudavadi. Mudavadi hata kama hana influence kubwa, ako na jina huko Western. Uko vihika. So Western, let's assume Oparanya atakaa kwa hii serikali, Wetangula atakaa kwa hii serikali, Mudavadi atakaa kwa hii serikali. Western, isipokuwa anatembea Trans Nzoia, uone Ruto atapata over 50%. Ama what are we talking about here? Let's go to Nyanza. Ndio ujue baba alituuza, ndio ujue baba sold everything, sold this game. Baba anajua kile anafanya, acha kujifanya ati watu wake walienda tu. Baba sold the country. Nisiwadanganye. Ukienda Nyanza. Nyanza tuende akina Homa Bay. Akina Homa Bay ni akina Karuma walikuwa wanaongea huko. Ya? Sasa hii wako wapi? Those are the people who are saying that all go to the government now. Kama ni kuimaliza tuimalize. Assume akina Badi, akina Opio bado watakuwa kwa serikali at that time. Do you think they will change the tune? You think they will change the tune? Let's go to coast. All the strongholds of Baba. Ndio uje hizi kitu Baba want to retire. Baba want to retire and want to retire and ape Ruto kila kitu. In fact, he's not even considering Kalonzo. Mwenye amesimama na yeye for 3 terms. I mean, nilijua by the way. Nilijua if Baba was going to retire, he will make sure not even Kalonzo will get anything. He will make sure that Kalonzo will not go far than Baba has ever gone. Yeah. That is why Coast sasa ilichukua Joho. So Joho ukiambia about competitive cabinet secretaries, who is Joho competitive? My friend, tuache kudanganyana hapa na ushenzi. Joho Mombasa, he has a good influence. Twende Kware. Kware, Mvuri has a good influence. That is a fact. Twende Kilifi, Kingi. So assume those people will be with Ruto at that time. What are we still talking about here? What do you go to Mount Kenya? It's only because Shagwa hajielewa agui. Tungekuwa tuna support huyu jamaa kupigana na Ruto. Tumekuwa na support kashagwa sana. But leo, anataka kunimaliza, anataka kuniua, kesho, jabaneno, a lot of nonsense. Hao wengine wote wenye wabaki ya kina dede, ulisikia mpaka Kionjori, for the first time, Mtu tulikuwa tunaheshimu na maproverbs za Kikuyu. Akisema ati aliona na macho yake, over 20,000 Mount Kenya, young people, wakitoroa Mount Kenya tunaenda kupendua serikali. Na akijua ni uongo, kwa sababu ya tenda. Mount Kenya, hii wasipo change hawa, watu wa mlima. I'm telling you for free, musipo change. Musipo badirika na hii greed. Atukipo tender, you can even say your village yote imalizwe, ati yao ndio wataka kugeuza serikali ndio upewe tender. Sasa tutuwaje kudanganya na ufala. Hakuna, me by the way, let me tell you, I don't support Ruto at all, nasijai support Ruto. And anybody fighting Ruto, automatically, anakuwa my friend. Because I'm telling you, in 10 years time, mutakuja kuona hii mambo nawaambia. Mutakuja kuona hii mambo nawaambia for a fact. Hii 200 atimadhio watu wanasema 200 nini watu wetu? Mount Kenya, what is 200? Mnasimamishwa kwa barabara ati mnaimbia mtu. Kama amewamalizia kahawa, amewamalizia majani, amewamalizia kila kitu, barabara zote zilisimama. Alafu mnapoa 200, mwanze kuimba hapo. Ya? Watoto university hamwezi peleka sasa, hamwezi, that is done. Hii ingotoka umaskini, hamuna mashamba, hamuna nini.